Vitu 7 ambavyo lazima uvipambanie kwenye maisha yako uwe navyo. Ukivikosa hivyo, sahau kuhusiana na kutawala. Cha kwanza nini? Uweza. Power maana yake nini? Ability to cause changes. Ndio maana alivyokuwa anaondoka akamwambia msiondoke kiolela. Subirini hapa Yerusalemu mpaka you shall receive power. Una nguvu, una power, huwezi kusogea kwenye maisha. Na hapa power inayozungumza sio political power, inazungumza spiritual power. Ndio anasema uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Ndio maana Biblia inasema, ukisoma Luka sura 4 mstari wa 14 inasema Jesus returned with power. Alirudi akiwa na nguvu, na anasema habari zake zikaenea nchi zote. Unataka biashara yako ienee, jina lako lienee, mambo yako yajulikane? Power. When you are powerless, you become useless. Seek power. Na Biblia imeeleza wazi namna ya kupata power. You get power through the word of God, kwa sababu the word of God is powerful, is sharper more than two-edged sword. You get power through fasting. Kasoma Isaya 58 hapo utakuta namna ambavyo power inatokana na fasting. Na Yesu alirudi na nguvu baada ya kutoka kufunga. Unapata nguvu kutoka kwenye kufunga. Unapata nguvu kutokana na maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu yanakufanya kusiwe na mtu anayekushtaki. Ukisimama na, kwa sababu Biblia inasema dhambi zenu zimewatenganisha ninyi na Mungu, hata hawezi kusikia. Maana yake hata ukimuita na mkono wake ufanye kazi. Anasema watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana kwa wamepungukiwa na power ya Mungu. Tuko vizuri watu wa Mungu? Power. Una power utanyanyaswa. Una nguvu utanyanyaswa. Utapigwa dandana za kila aina. Kwa siku moja nilikuwa sekondari hivi, usiku nimeamka asubuhi kwa ajili ya maombi. Tulikuwa tunamkaga saa 11 kwa ajili ya kuomba. Tumeamka asubuhi hivi, tumeenda kwenye maombi, nikaona macho hayaoni vizuri. Naenda darasani naona sioni vizuri. Nikaenda kupima hospitali. Kapima, wakaambia nitaika uvae miwani. Miwani ya kuona mbali. Nikasema poa, nikaivaa. Asubuhi ndio siku ya kwanza nimeivaa. Asubuhi nimeamka, kavaa na miwani vyangu, nenda kwenye prayer. Nikafika kwenye prayer, maombi yanaendelea hivi, nimegamia hivi. Nimegamia hivi nikaanza kuona maono. Naanza kuona niko darasani, nimevaa miwani lakini sioni ubaoni. Namuomba mwalimu nisogeze mbele. Mwalimu ananisogeza mbele, mwingine anarudisha nyuma, sioni. Mpaka nikasogea ubao uko namna hii, sioni. Roho Mtakatifu akaniambia, hilo sio tatizo la macho. Hiyo ni agenda ya kukufanya uwe kipofu. Fight against it. Kaweka miwani chini. Nikaanza kupambana. Sijawahi kuvaa tena. Sasa sema kuvaa miwani ni dhambi. Maana walokole bana sometimes sio anakuaje. Vitu specific kwenye maisha ya mtu. Tunaelewana vizuri eh? Lakini tunataka kusema nini? Maana yake nisingekuwa na power. Maana yake tungekuwa tunazungumza mengine. You need power. Mwambie jana yako unahitaji power. Mwambie tena unahitaji power. Si unaota tu unakimbizwa na ng'ombe. Unajua kuna zile ndoto unakimbia lakini hauendi. Alafu sisi tunakuaje hizo ndoto bwana? Unakuwa unakimbia lakini kama vile hauendi hivi. Yaani alafu yule nyuma yako ndo anakuja kwa kasi. Hiyo ni kukosa power. Kwa sababu wewe ukilala huwa naambia watu, roho yako hailali. Yaani mimi ukinishambulia nikiwa niko usingizini, natakiwa nikushinde. Kwa sababu my spirit doesn't sleep. Kwa hiyo sinaambia nilikuwa nimelala nikaota na kabwa. Unakabwaje? Kwani ukabwe? Roho yako haijalala. Kama haijalala maana yake it is still active. Mimi sijaona Yesu akiwa amekabwa. Yesu alikuwa mlimani ghafla pa. Huyo atakuwa Yesu wa Kichina. Namba 2. Unapokea nguvu, cha pili unapokea nini? Utajiri. Sema utajiri. Unapokea wealth, unapokea riches. Ukiwa na nguvu za kiroho, cha pili lazima ukupatie utajiri. Mimi ni Bwana, utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Ndio maana lazima upokee nguvu kwanza. Alafu utafuta nini? Utajiri. Sasa utajiri ni kanuni. Tuna muda wa kufundishana. Amesema Bishop atakuwa anafundisha Kingdom Principles of Wealth Creation.
nimetokea kwenye familia ya kimaskini. Kwa hiyo maskini na uchukia mpaka na maini yangu. Yaani hadi maini yangu kiweka hivi anachukia maskini. Na uchukia vibaya mno kwa sababu najua ulichonifanya. Na nilishatangaza vita na umaskini. Yaani mimi na umaskini hatuwezi kukaa nyumba moja, hatuwezi kukaa kwenye hata jirani hapa na hapa, haiwezekani. I know the pain of being poor. Kwa wewe usikaniambia leo kuna watu ukifundisha masomo, nakumbuka hata ukifundisha mahali unakuta siku hizi bana watu wanafundisha prosperity gospel. Afa akimaliza kuongea hivyo anakuja kupiga mzinga. Naomba unisaidie mtaji. Wewe endelea kukandia hiyo gospel ya prosperity. Hivi umeshawahi kujiuliza Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? Wangapi? Umeshawahi kusikia sehemu wanasema kiongozi wa maombi katika wanafunzi wa Yesu? Ameshawahi kutajwa kwenye Biblia? Mwinjilisti aliyekuwa ndo kiongozi wa wainjilisti? Umeshawahi kumsikia? Hujawahi kumsikia? Mtunza fedha? Mtunza fedha? Yaani Yesu na ukiro wake wote hakuwa na kiongozi wa maombi. Hakuwa na kiongozi wa uinjilisti, lakini alikuwa na mtunza fedha. Alafu uniambie hela hazina maana. Yesu anaenda ibadani, anaacha kusikiliza neno, anakaa kwenye kikapu cha sadaka. Yaani Yesu alishindwa kukaa, yaani anaacha kukaa hapo, amekaa sehemu watu wanatoa sadaka. Hivi wewe mtu leo ibada yeye inaendelea amekaa kwenye kikapu cha sadaka, simtenda kumkamata. Lakini Yesu ndo akasimama pale. Tena sio tu anachungulia. Alafu alivyoona kitu cha kufurahisha akasimamisha ibada. Jamani tulieni. Huyu ametoa kuliko watu wote. Yaani anabadilisha somo, kama alikuwa anahubiri upendo anaanza mambo ya hela tena. Alafu useme eti hela sio muhimu, sio kweli. Biblia inasema Zefania 1:17 inasema my cities shall expand through prosperity. Miji yangu ya kifalme itaenea kupitia mafanikio ya kifedha. Namba 3, unapokea nini? Hekima. Wisdom. Sema wisdom. Sema tena wisdom. Wisdom. Mithali 8:12 anasema by wisdom princess reigns. Kwa hekima watu wanatawala. Watu watawala kwa sababu wana connection ya ndugu. Wanatawala kwa sababu wana nini? Hekima. Wana hekima. Hekima ndio inakupa utawala. Hekima ndio inakufanya ufanye vitu na vistawi na vidumu kwa muda mrefu. By wisdom God created heaven and earth. By wisdom. You want to be a founder of something, you need wisdom. Ndio maana Proverbs 4:7, Mithali 4:7 anasema wisdom is the principal thing. Hekima ndio jambo la msingi kuliko mambo. Tunasema in all you are getting, get wisdom. Yaani kama mbakiwa na hela kidogo, hiyo hela itumie kutafuta nini? Wisdom. Ndio washangaa nasema vitabu bei ghali. Okay, endelea. Hautumii pesa kupata maarifa, una invest kwa sababu maarifa ni investment. Sema nilinunua kitabu kimoja cha 150,000. Mtu niliyekuwa naye akasema, natumia hela yote hiyo kununua kitabu kimoja?" Nikamwambia utaona tofauti yangu na wewe muda mchache tu hapa. Wewe nipe muda tu. Utaona jinsi hiyo niliweka hapo inavyonizalishia hela zingine nyingi kuliko unavyofikia. Kwa hiyo you need wisdom. Wisdom maana yake ni application, proper application of knowledge. Kuna maneno matatu Biblia inayatumia. Knowledge, understanding na wisdom. Umeshawahi kuona kwenye Biblia maneno? Yes. Knowledge, understanding na nini? Wisdom. Knowledge maana yake nini? Information. Understanding maana yake nini? Comprehension. Wisdom maana yake nini? Application. Kwa usikusanye tu maarifa, usikusanye tu information. Get information, be informed, comprehend the information and then apply the information. Ndio maana Mungu ambaye Yoshua, hiki kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali utafakari maneno yake mchana na usiku. Maana yake gain understanding, then uangalie kutenda sawa sawa. Maana yake wisdom. So seek wisdom. Namba 5 anasema nini? Namba 4? Namba 4 ni nguvu. Strength.
Strength. Strength maana yake ni uwezo wako wa kufanya vitu bila kuchoka haraka. Na unapataje strength? Kirahisi kabisa. Unapataje strength? When you tarry in the presence of God. Anasema vijana watazimia, wengine watakimbia na kuanguka. Anasema but those who wait upon the Lord, they shall renew their strength. Watapata nguvu mpya. Nguvu mpya unaipata kwenye uwepo wa Mungu. So you can run and do things. Ndio maana Yesu alikuwa anafanya kazi mchana kutwa, usiku anaenda mlimani anaomba, anakaa kwenye uwepo wa Mungu. Akishuka anapiga kazi. Wewe ushakusikia nyumba analala Yesu? Hata kufanyia Pasaka ilibidi atumie mtu mwingine tu. Nenda mjini utamkuta mtu amebeba mtungi, mfuate. Ukiingia naye mpaka ndani, ukifika muulizie mwenye nyumba. Mwenye nyumba akipata mwambie bwana anaja na hii nyumba. Kiubabe namna hiyo. Sababu ana kesha zake tu wapi? Mlimani. Sasa unahitaji kuwa na strength. Imagine anafanya kazi miaka 3.5 bila kupumzika. Na kwa taarifa yako, kwenye ujana wako sasa hivi ndivyo unavyotakiwa ufanye kazi kwa hatari sana. Mimi nawaambia watu mpaka leo, naambia kuna siku itafika sitaweza kuwa na hizo nguvu nilizonazo leo. Amesema Bishop hapa. Nilikuwa na session Dar es Salaam. Nimekuja hapa nimeunganisha Bishop wapi? Mzumbe. Niko hapa SUA, kesho na session. Kesho kutwa Jumapili na session. Wiki ijayo nitakuwa nasafiri. Sitakuwa na hizo nguvu siku zote, najua. Kwa hiyo I invest a lot when I'm having my strength. Ili muda wa kula vizuri na kupumzika utakapofika nitapumzika kisawa sawa. Sasa wewe muda wa kufanya kazi unapumzika. Wakati wenzako tunapumzika ndio unakuwa mzee mwenye hasira. Unajua kuna wale wazee ambao ukimwangalia tu wewe kijana mbona unaangalia vibaya? Unakuwa mzee mwenye hasira. Namba 5 nini? Namba 5. Heshima. Heshima. Hana heshima. Unajua mimi kuna maeneo naenda afu kuna heshima unapewa mpaka unaogopa. Unasema hawa mimi ndo nilistahili ni waheshimu wao. Wao kwa nini wananiheshimu namna hii? Niliandikia message waziri mmoja akanambia najisikia kuheshimiwa sana kupata message yako. Natamani hata nipate dakika zako 5 niongee na wewe. Imagine. Sasa heshima hauitafuti. Heshima unapewa. Na njia moja wako kupata heshima unajua nini? Kumtumikia Mungu. Anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Sasa Baba akimheshimu hakuna mtu ambaye anaweza asimheshimu. Yaani wewe ukiheshimiwa na maana Mungu umeheshimiwa na kila mtu. If God honors you, nobody can dishonor you. Sasa kumtumikia Mungu sio kuhubiri. Kumtumikia Mungu ni kuishi kwenye kusudi la Mungu. Sio kasema mimi simtumikii Mungu sihubiri. Kumtumikia Mungu maana yake ni kuishi kwenye kusudi la Mungu. What is ministry? Let me define for you simply. Huduma ni nini? Unajua kusema ministry unamwangalia Bishop nani hapo tu. Kabegumila kwamba yeye ndio yuko kwenye ministry. Ministry ni kipande cha uungu ambacho Mungu ameamua kukidhihirisha kupitia kazi zako. That's a ministry. Maana ukisoma kuna watu wana ministry of administration. Wana ministry ya leadership. Kwa mimi nikiweza kumdhihirisha Mungu kwenye eneo langu, niko kwenye huduma hapo. Danieli alivyoweza kumdhihirisha Mungu kupitia siasa, yuko kwenye huduma pale. Sema amen kama unanielewa. Namba 6, utukufu. Glory. Sasa nyingi ukisikia utukufu unaona utukufu ni kama kitu cha kumpa Mungu. Yesu anasema anatupa sisi nini? Utukufu. Maana unajitukuza. Kwa nini Biblia imesemaje? Wale aliowafahamu aliwachagua, akawaita, na alivyowaita akawawatukuza. Kwa kutukuzwa sio dhambi. By the way, inakuwaje dhambi wakati wewe unashare kitu ambacho baba yako anacho? Yaani mtoto wa Baresa akienda kuendesha boti la baba yake kule baharini amejitukuza. Wewe ambaye huna ndo unamuona amejitukuza. Unajua kama huna hela unamuona kila mtu anajidai. Hawajagundua hicho kitu. Yaani ukimwona mtu anatembea anajiona ana hela. Akiinua simu, yaani watu wengine unajua anachezea hela vibaya sana. Akila mishikaki,
hii mishikaki ni mboga kabisa, yani anaharibu kabisa huyo hela. Glory maana yake ni utukufu wa Mungu juu ya mwanadamu. Hiyo ndo glory anayozungumzia hapa. Yani wewe unakuwa na mng'aro fulani hivi ambao watu wakikuangalia they just feel like you are shining. Unang'ara. Unajua utukufu wa Mungu kwa juu yako, kuna watu vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa viwe disadvantage vinaanza kuwa advantage. Vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa vitumike kukukosoa ndo vinaanza kutumika kama njia ya kukusifia. Utukufu wa Mungu wao unaficha vitu vingi sana kwenye maisha ya watu. Kwa sababu utukufu wa Mungu unadili hata na muonekano wako. Unadili hata na sura yako. Nitakupa mfano miwili. Musa alivyoenda kuomba, Biblia inasema utukufu wa Mungu ulikuwa mkubwa kwenye sura yake. Sura yake ikaanza kung'aa. Utaki kuzeeka mapema, tembea kwenye utukufu wa Mungu. Sio unaonekana mzee, unakuta mtu anakuamkia afu ni mkubwa kuliko wewe. Utukufu wa Mungu. Lakini Yesu alivyoenda kuomba, fuatilia, utukufu wa Mungu ulivyoshuka, Biblia inasema mavazi yake yaling'aa. Kwa hiyo maana kuna namna unaweza ukatokea mahali hivi, yani watu wakikuangalia sura yako, mavazi yako, sio ya gharama, ila yanavutia tu. Yani mtu tunakuta anataka kukaa karibu na wewe. Mtu anataka kusalimie. Mtu anataka kuwa pamoja na wewe. Lakini ukiona watu wanakwepa, kila ukisogea anasogea pembeni, unajua kuna upungufu wa utukufu. Utukufu wa Mungu. Cha mwisho anasema ni kitu kinaitwa blessing. Nini? Blessing, baraka. Baraka ni nini? Nitakudefainia kirahisi kabisa na mimi utanielewa. Baraka au blessing inamaanisha divine empowerment to become what God says. Uwezesho wa kiungu kuwa vile Mungu amesema, ndio baraka. Baraka sio hela. Kuwa na hela sio kubarikiwa. Kuna watu wana hela na hawajabarikiwa. Ila ukiwa na baraka lazima utakuwa na hela. Ndio Biblia inasema hivi, Mithali 10:22, the blessing of the Lord makes rich. Ina maana kumbe utajiri ni matokeo ya nini? Ya baraka. Baraka za Mungu zinatajirisha. Ndio maana alipomchukua Ibrahim akamwambia I will bless you. Maana yake nini? I will empower you to become. Sasa unatakiwa uitafute hiyo empowerment. Na hiyo ina channel nyingi za kutokea. Channel moja hapo ni kupitia utumishi wa Mungu. Ndio maana mtumishi wa Mungu anaweza asikupe hela, lakini akikupa baraka ichukue. Kama unaelewa, muulize Yakobo na Isaka. Yakobo na Esau. Isaka alipokuwa anataka kuwabariki namna hii, unafahamu Yakobo akapita mlango wa nyuma akambariki. Isaka na Esau alivyorudi alilia sana. Akasema, baba, hujabakiza hata kabaraka kamoja kamwisho kashoka kunibariki nako. Akasema, hapana mwanangu, baraka zote nimezitoa. Na unajua baraka moja hapo ilikuwa nini? Alisema mkubwa atamtumikia mdogo. From there Yakobo aliondoka na fimbo yake tu kwenda kwa Labani. Akakaa miaka 14, akarudi akiwa tajiri. Kwa nini? The blessings of the Lord makes rich. Baraka za Bwana huwa zinafanya nini? Zinatajirisha. Siku moja nilikuwa namsikia Bishop David Oyedepo alisema mentor wake mmoja alimuita akasema, nataka nikubariki. Akamwambia, nataka kunibariki. Akamfungulia briefcase lina hela. Madola kabisa yamejaa. Akamwambia, I want to bless you with this. Akasema, hapana. Nibariki kwa baraka ambazo hizi hela hazitakuwa shida kwenye maisha yangu. Akambariki. Leo anaona ndege, ana mavio vikuu, ana nini, because the blessings of the Lord makes rich. Baraka za Mungu zinatajirisha. Baraka inachofanya, inafanya vitu vizuri vikufuate na wewe usivifuate. Ndio maana nasema baraka hizi zitakufuata na kukupata. Biblia Kiingereza inasema it shall overtake you. Zitakutangulia. Yaani maana yake kabla hujafika DRC Congo, baraka zitakuwa zimetangulia kule. Kabla hujamaliza chuo kwenda unakokwenda, baraka unazikuta kwa zimetangulia. Kuna mtu ameandaliwa kwa ajili ya kubariki. Ndio tafsiri yake. Ndio maana Isaka
alivyochimba visima. Unakumbuka story ya Isaka kuchimba visima? Alichimba visima vya baba yake 3. Akachimba cha kwanza, Wafilisti wakaja wakafanya nini? Wakafukia. Akachimba cha pili, wakakifukia. Wakachimba cha 3, hawakukifukia, akakiita Rehoboth. Sasa ambacho walikuwa wajui ni hiki. Isaka alikuwa atafuti maji, ila maji alikuwa anamtafuta Isaka. Ndio maana kila kiama kisima anakutana maji kule. Wao walikuwa wanafikiri yeye ndo anatafuta maji, kumbe maji ndio anamtafuta Isaka. When you are blessed with God, kinachokia ni nini? Mungu anakuwa ameassign watu kwa ajili yako. Utamaliza chuo hapa, kuna watu Mungu amewaandaa. Watakusaidia, watakushika mkono, watakuongoza. Kuna wakati nilienda kwenye nchi moja hivi na nilikwenda kiimani sana. Kwa nilipofika pale nilikuwa nakaa mwezi mmoja. Lakini hela niliyokuwa nayo ilikuwa imalizi wiki moja. Kwa siku nakumbuka nimemaliza kufundisha mahali, nikarudi ndani nikasema yani leo nisipopata suluhisho maana yake nitaibika hapa. Wakati nasema hivyo, jioni akaja mtu mmoja akaniambia kuna mtu mmoja anatamani sana kukuona. Anahitaji ushauri. Nikamwambia no problem. Akaja. Akasema mimi kwa kweli sina ushauri wowote. Isipokuwa Mungu amezungumza na mimi. Nikutoe hapa hotelini, nikupeleke mahali pengine ambako utakaa, nitakulisha na nitakupa gari la kutembelea. Nchi ya ugenini. Akaniambia kwa hiyo naomba utafakari alafu utakuja kuniambia. Nikamwambia sina haja ya kutafakari ndugu yangu. Hela yenyewe inaisha kesho asubuhi. Unatafakari nini? Nikamwambia nifunge tu mizigo twende. Akanipa Benz ya kutembelea. Mtu ambaye sikuwahi kumjua, hatukuwahi kuonana, na unfortunately halikuwa hajawahi kunisikia kabisa. Alikuja tu siku hiyo kwenye hiyo eneo ambalo nilikuwa nafundisha. What is my point? Kila unachokitafuta wewe kwenye maisha yako, kuna mtu ameandaliwa kukusaidia kukipata.